Mwanaume huyu alipaka haradali kwenye biskuti, akaikusanya kana kwamba ni hamburger, kisha akaila. Hicho ndicho chakula chake pekee kwa siku hiyo. Muda mfupi baadaye, aliona mabaki ya chakula juu ya meza. Alipokuwa akikaribia kuyachukua, mwanamke mmoja alitokea. Mwanamke huyo alirudisha toroli la mizigo mahali pake na mashine ikamrudishia sarafu. Alipoona jambo hilo, mwanaume huyo alipata wazo la kujipatia fedha. Alianza kutafuta mikokoteni ya mizigo iliyokuwa imetawanyika katika sehemu mbalimbali za uwanja wa ndege. Alipofanikiwa kupata mikokoteni mitatu na kuirejesha mahali pake, mashine ikamzawadia sarafu 3. Kwa kutumia sarafu hizo, alinunua hamburger na kula. Hicho kilikuwa chakula chake cha kwanza kamili tangu alipokwama ndani ya uwanja wa ndege. Katika siku zilizofuata, aliendelea kukusanya mikokoteni kila pembe ya uwanja wa ndege. Kwa njia hiyo, alipata sarafu nyingi zaidi na hivyo akaanza kununua hamburger kubwa na bora zaidi. Baada ya siku chache, alitazama habari kwenye runinga. Aligundua kwamba vita vya wenyewe vilikuwa vimezuka nchini kwao. Kutokana na hali hiyo, pasipoti yake pamoja na kibali chake cha kuingia nchi vilipoteza uhalali. Hivyo akajikuta amekwama ndani ya uwanja wa ndege bila uwezo wa kuondoka. Kila usiku alikuwa akielekea katika chumba cha zamani cha kusubiri wasafiri. Huko alikuwa akiunganisha viti na kutengeneza kitanda kidogo cha kulalia. Pia alioga katika vyoo vya uwanja wa ndege. Hatimaye maisha yake yote yakawa yanazunguka ndani ya uwanja huo. Siku moja, meneja wa uwanja wa ndege aligundua uwepo wake. Alijaribu kumfukuza na hata akaajiri mtu maalum wa kukusanya mikokoteni ya mizigo. Kwa kufanya hivyo, mwanaume huyo alipoteza njia yake pekee ya kujipatia fedha. Ili aweze kuendelea kuishi, alianza kutafuta kazi ndani ya uwanja wa ndege. Hata hivyo, kwa kuwa hakuwa na kibali halali cha kufanya kazi, hakuna aliyeruhusiwa kumwajiri. Baadaye, aliona ukuta uliokuwa umepasuka karibu na eneo hilo. Kwa kuwa hapo awali alikuwa fundi wa ujenzi, alikesha usiku kucha akiutengeneza ukuta huo. Asubuhi yake, mkandarasi alipouona ukarabati aliyoufanya, alivutiwa sana na ustadi wake. Bila kusita, alimpa kazi. Hatimaye akapata kipato cha kudumu. Siku moja, mtalii kutoka Ulaya Mashariki aliingia katika hali ya taharuki ndani ya uwanja wa ndege. Hakukuwa na mtu aliyekuwa anaelewa lugha aliyokuwa akizungumza. Meneja akamwita mwanaume huyo ili amsaidie kutafsiri. Baada ya mazungumzo, waligundua kuwa mtalii huyo alikuwa amebeba dawa kwa ajili ya baba yake aliyekuwa mgonjwa sana, lakini hakuwa na kibali kilichohitajika ili kuzisafirisha nje ya nchi. Kwa sababu hiyo, dawa hizo hazikuruhusiwa kuondoka. Mtalii huyo alipiga magoti na kuomba msaada, lakini meneja alikataa kabisa kumsaidia. Ndipo mwanaume huyo akapata wazo jingine. Alieleza kuwa dawa hizo zilikuwa za mifugo na dawa za aina hiyo hazikuhitaji ukaguzi ule maalum. Mpango huo ulifanikiwa. Mtalii huyo aliweza kuzituma dawa hizo kwa baba yake na maisha ya baba yake yakaokolewa. Hata hivyo, meneja hakufurahishwa na kitendo hicho. Alikasirika sana na kumtishia. Licha ya hayo, habari za wema na ujasiri wa mwanaume huyo zilienea katika uwanja mzima na watu wengi wakaanza kumheshimu na kumthamini. Baada ya miezi 11, habari njema zilifika. Vita nchini kwake vilikuwa vimemalizika. Hatimaye alikuwa huru kurejea nyumbani. Wafanyakazi na wasafiri wa uwanja wa ndege walifurahia sana habari hizo. Alipokuwa akiondoka, askari mmoja wa usalama alimvika koti mabegani mwake kama ishara ya uheshima na kuthamini yale yote yaliyokuwa ameyapitia. Hapo ndipo maisha yake mapya yalipoanza. Alipotoka nje ya uwanja wa ndege, alivuta pumzi ya kwanza ya hewa ya uhuru baada ya muda mrefu. Je, wewe ungeweza kuishi ukiwa umekwama ndani ya uwanja wa ndege kwa